Yes. Unafanya nini nje saa hii usiku? Hmm? Nataka uingie kwa nyumba. Acha nisaidie kudondoa mboga. Haya. Tengeneze vizuri. Si unajua dadi apendi vijiti vijiti. Sawa. Uwezi rudi mapema? Naweza. Hey. Unajua babako apendi mambo ya kutembea tembea kwa watu usiku. Hmm? Kesho unataka urudi mapema. Si ndio? Sawa. Ona hiyo, toa hiyo. Mama si alikuwa? Hapana. Kwani mmekuwa tu peke yenu? Eh. Mko mnasomea simu ya nani? Ya babake. Sawa. Karibu. Asante, habari ya leo? Poa. Wazima? Eh. Hukuletea dadi sabuni ya nawe? Sanitize. Oh, habari yako? Nzuri. To sanitize. Niko mzima mimi. Town tu kidogo ndio municipal wametukimbiza kwa sababu ya hii mambo ya social distance. Nilisikia hizo story mchana hata. Bwana imeharibu mjengo. Inaribu mjengo sana. Lakini usijali. Na hiyo chai siko tayari? Hofu nilete kikombe. Bwana angalau tu baridi. Aya, sawa. Chakunguze imejaa sana. Ai, Mama Hope. Eh. Hakuna sukari? Ilisha la asubuhi. Aye. Umelea kia. Yacha mate kuna siasa mingi. Weka hapa mama. Weka hapa mama. Leo nilienda kusomea kwa kina Glow. Mbona ungesomea hapa? Kwa tunasomea kwa simu ya babake. Na pia kwa TV alifunza social studies. Okay. Utaonlia TV nisome hapa. Nitakununulia mama. Sawa. Enda kwa nyumba chakula ikiiva. Mama atakuita. Sawa. Kwa nini unadanganya Hope? Ulikuwa na idea nyingine nyeneza mwambia. Wewe unajua Hope ni mtoto. Atashinda mkumbusha hiyo TV kila siku hadi siku utaleta kwa hii nyumba. Na Hope aliniambia venye wanafunza hadi kwa radio. Simwache simu yako atumie kesho aki. Hata unajua ningependa Mama Hope kuachia mtoto hii simu. Lakini ndio nahitaji kutafuta vibarua nikipiga simu hapo angalau tupate kitu ya kukula. Naelewa. Lakini mimi nataka tu ugonjwa uishe aki. Juu yenyewe